Karibu Maweni Limestone Limited, wazalishaji wa saruji ijulikanayo kwa jina la Huaxin. Kiwanda hiki kiko kaskazini mwa Tanzania, sehemu ifahamikayo kwa jina la Kangi, Tanga. Kiwanda hiki kinazalisha saruji ya Huaxin yenye umri wa zaidi ya miaka 100. Ikumbukwe kiwanda chetu ni automated, kinaendeshwa kwa mifumo ya kompyuta. Hapa ni central control room, sehemu ambayo inaendesha mitambo ya kiwanda hiki. Hii ni maabara muhimu katika kuendesha mitambo inayochakata malighafi za saruji. Kuanzia utengenezwaji wa klinka, uchomwaji wa klinka, moto au joto litakalo husika na pressure inayostahili, vyote vinafanyika katika maabara hii. Tunamudu hatua zote hizo kwa kutumia kompyuta. Mchakato wa mwisho wa kupakia saruji kwenye mifuko ndo huu hapa unaendelea, na kwa utaratibu maalumu wa kutumia mashine maalumu kama unavyoiona. Na kila mfuko unaopakiwa saruji una kilogramu 50. Acha maneno mtani. Kilogramu 50 utafuatilia mwenyewe kwenye mzani. Mifuko itakuwa inachukuliwa randomly, inapimwa, utaona mwenyewe weight ya kila mfuko. Saruji ya Huaxin iko katika ujazo wa kilo 50. Pia iko katika ujazo mkubwa wa tani 1.5, na nyingine iko katika mfumo wa unga ambayo huwekwa katika mtungi maalum unaosafirishwa katika roli. Bidhaa zetu zimekidhi viwango vya ubora vilivyothibitishwa na TBS. Pia huduma zetu bora zimewezesha wateja kuipenda saruji yetu. Saruji za Huaxin kwa kweli ujazo wao hauna changamoto, na nimejaribu kufuatilia kuweza kuona katika production management yao, huwa wanapima kilo 50.5, 50.7. Niwapongeze kwa kuhakikisha vipimo vyao vinakaa sawa sawa. Ya, nipo na mtaalamu wa hiki kitengo cha packing plant, atatupitisha na kutuambia kwa kina nini hii idara inahusika na inafanya kitu gani. Naitwa John Mjawa, ndio msimamizi wa kitengo cha upakiaji wa aina ya cement ya Huaxin. Na upakiaji wetu ni kama huu mnavyouona. Hii gari iko tayari kwa ajili ya ishapakiliwa na iko tayari kwa ajili ya kuondoka. Kiwanda cha saruji cha Maweni kinazalisha aina mbili za saruji ambazo ni 42.5N na 32.5R. Kwa sasa saruji ya Huaxin hupatikana kiwandani Maweni Tanga, lakini pia inapatikana kupitia mawakala wetu wote walioko katika mikoa ya Tanzania bara na visiwani.